Kuna wakati ambao unaweza kuhisi kwamba ni kama unarogwa, lakini kumbe wewe ndo haujaamua kutoka magetoni. Ugumu wa maisha ni kweli upo, lakini hatuwezi kubaki ndani na kusema kwamba maisha ni magumu sana. Kikubwa ni kwamba tunachotakiwa kufanya ni kujituma pamoja na kufanya kazi kwa moyo. Leo nimetembelea eneo fulani ambalo ni polini kidogo. Unaweza kuona nyuma yangu kule kuna ziwa. Sio ni ziwa, sio ni bwawa. Anyway, unakuta wewe ni mwanaume na kwenye wanaume wako huo kila siku na wewe ni mtu wa kulia kwamba maisha ni magumu. Haujui nini cha kufanya, hujui unatoka wapi, hujui unakwenda wapi. Ukweli ni kwamba maisha ni magumu, na niseme jambo moja. Watu wengi ambao wamefaulu kwenye maisha, unapouliza siri ya mafanikio ni nini, wengi watakwambia siri ya mafanikio ni kujituma. Wanasema siri ya mafanikio ni kujituma. Sasa unawaza kwamba ni kujituma kwa namna gani? Na kuna watu wengine ambao wanaamini kwamba wale ambao hawajafanikiwa ni kama ni wavivu, hawataki kufanya kazi. Yaani kuna mtu ambaye amefanikiwa, anapoona mtu anapitia kwenye changamoto fulani, anaamini kwamba haufanikiwi eti kwa sababu wewe ni mvivu. Bro, acha dharau. Kila mtu unayemwona duniani anajituma kwa namna yake, lakini lazima uamini kwamba anayepanga maisha ya mwanadamu ni Mungu peke yake. Kwa hiyo usiju kama umefanikiwa kimaisha ukawaona wengine ambao hawajafanikiwa kwamba ni kama ni wavivu. Sio kweli. Hakuna mtu mvivu, ila tu Mungu hajaamua kumbariki mtu yule. Amempa zawadi ya uhai, lakini hajampa zawadi ya fedha. Kwa hiyo lazima ujue kutofautisha mambo hayo mawili, hasa katika maisha ya kawaida, kwamba kama umefanikiwa usije ukahisi kwamba umefanikiwa kwa sababu ya nguvu zako, elimu yako, kujituma kwako, kwamba ndio kumesababisha uweze kufika hapo ulipo. Kuna watu wengi sana ambao wanajituma zaidi yako, yaani wanajituma kama ni kazi wanafanya, lakini inawezekana siku yao ya kubarikiwa haijafika. Yawezekana siku yao ya kubarikiwa haijafika. Kwa hiyo maisha ndivyo yalivyo, maisha ndivyo yalivyo. Usidhalau watu, mheshimu kila mtu na Mungu atakubariki sana.